Unatoa pesa yako kwenda kununua kompyuta, ni muhimu kujua unahitaji kompyuta ambayo itakuwa ina processor ya aina gani, kwa sababu tunafahamu processor kubwa sasa hivi zilizopo ni aina mbili. Kuna Intel lakini pia kuna Ryzen, processor ya AMD na processor za Intel. Kwa hivyo unapoenda kununua ni lazima ujue unaenda kununua kompyuta ambayo itakuwa ina processor ya namna gani ili iweze kumit matumizi yako. Sasa kwenye video hii nitakuelekeza hizi processor mbili zinavyofanana na tofauti yake, lakini nitakuelekeza katika namna mbili, katika namna ya performance na pia katika bajeti, ili unapotoka kwenda kununua kompyuta uwe una hizi information, ushindwe wewe tu kuchagua. Tukianza katika performance, kwenye processor za Intel mara nyingi zimetengenezwa kwa ajili ya shughuli za kila siku za kawaida. Kwa mfano kama watu wanaofanya kazi ofisini, watu wanaotumia sana Word, Excel, document, lakini pia watu wanaokesha sana mtandaoni, wanafanya browsing, wale watu wa forex na nini. Vile vile baadhi ya magame unaweza kutumia processor ya Intel. Ni processor nzuri na inaweza kufanya kazi vizuri kwenye sekta hiyo. Lakini tukija kwenye AMD, kitu cha kukumbuka kwanza, AMD ni processor ambazo zimetengenezwa kwa kuwekewa cores nyingi kukompea na Intel. Kwa hivyo kama shughuli yako inahitaji cores nyingi katika performance yake, basi ujue Ryzen inakuwa ni chaguzi nzuri zaidi. Kwa hivyo processor Ryzen zinaweza kufaa kwenye shughuli za multitasking, watu ambao wanafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Heavy duty task, kompyuta ambazo watu wanafanya kazi ngumu kama maengineer, gamers, magema, watu wanaocheza magame. Kuna baadhi ya magame yanahitaji cores nyingi sana, programming pia. Hawa wote wana demand cores kwenye performance zao. Kwa hivyo wakipata kompyuta na processor ya Ryzen, wanaweza kufanya better zaidi, wanaweza kupata performance better zaidi kuliko kwenye Intel. Hiyo ni kwenye term ya performance. Tuje kwenye term ya cost, in general processor za Ryzen ni cheap ukikompare na Intel. Kwa kompyuta nyingi ambazo zina processor ya Ryzen, bei yake inakuwa sio kubwa ukikompare na kompyuta ambazo zina processor ya Intel. Lakini unapoenda kufanya pia chaguzi, ni muhimu kuangalia generation ya hiyo processor. Kwa mfano, ukikuta kompyuta na processor ya Ryzen 5 labda 7600, hii kompyuta inaweza kuwa na performance kubwa zaidi ukikompare na kompyuta ambayo ina processor ya Intel Core i5, maybe ya generation ya 4 au ya 3 au generation yote ya nyuma. For the record, kuweka vizuri record, processor za Ryzen zimeanza official kuwa released mwaka 2017. Processor ya kwanza kabisa Ryzen 1000 ilikuwa released mwaka 2017. Kwa kutokea hapo ziliendelea 18, ilikuwepo 19, 20 mpaka sasa hivi zinaendelea kutoka.